Leo tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka huu nitakabidhi magari mengine mawili kwa ajili ya maafisa elimu wa sekondari wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara na halmashauri ya mji wa Nanyamba. Magari haya yametolewa kwa mkoa tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka huu, na nilisema yasiende moja kwa moja kwenye maeneo yalikotengwa, badala yake yasubiri siku maalum ambayo nitayakabidhi, na siku hiyo ni leo. Lakini pia nitakabidhi gari moja kwenye ofisi ya miundombinu ngazi ya mkoa kwa ajili ya ufuatiliaji wa shughuli za ujenzi, ambazo maeneo mengi shughuli hizo zinaendelea ndani ya mkoa wetu. Madhumuni ya kukabidhi magari haya kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi katika hafla hii ni kuwaelekeza viongozi wote wa mamlaka za serikali za mitaa kuwa pikipiki na magari haya yametolewa na serikali kwa madhumuni ya kuimarisha ufuatiliaji wa ufundishaji na ujifunzaji katika shule zetu na serikali kwa ajili ya ufuatiliaji katika shule zetu za sekondari, pamoja na gari moja ambalo limenunuliwa hapa ofisi yako kwa ajili ya mhandisi wa mkoa. Ni jitihada kubwa ambazo si za kubezwa hata kidogo. Tunapaswa wote kumuunga mkono mama huyu kwa kazi nzuri anayofanya, na sisi walimu, sisi viongozi, sisi wanafunzi, kazi yetu ni kila mmoja kucheza kwenye eneo lake. Kama we ni mwanafunzi, soma sana ili ufaulu mitihani. Kama we ni mwalimu, fundisha vizuri kwa mujibu wa miongozo ili tufanye vizuri wote kwa pamoja. Na sisi viongozi tutafanya kazi yetu ya kuwasimamieni kuhakikisha kwamba gurudumu la elimu linasonga mbele kama ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia amekusudia. Leo kupokea magari mawili kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na nitaenda kuyakabidhi muda huu kwa wakurugenzi ili aende kutumika kwa ajili ya shughuli za kuboresha elimu na kusimamia elimu ya sekondari kwenye halmashauri zetu mbili za Mtwara DC na Nanyamba.